la Ugunja linatarajia uchaguzi mdogo baada ya mbunge wao na kiongozi wa wachache Upio wa Ndai kuteuliwa na Rais Ruto jana kuwakilisha wizara ya Kawi. Hii inaleta pengo bungeni, kwani John Mbadi, mbunge mteule wa ODM, pia ameteuliwa kuwa waziri wa hazina ya kitaifa. Eneo bunge la Ugunja litakuwa eneo bunge la tatu linalotarajia uchaguzi mdogo. Hii itatokea endapo Opiyo Wandayi, mbunge wao, atapitishwa na bunge la kitaifa kuwa waziri wa nishati na petroli baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto Jumatano. The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. Opiyo Wandayi anatarajiwa kujiuzulu nafasi yake ya ubunge ikiwa atapitishwa kujiunga na baraza la mawaziri. Lakini nini kitatokea kwa eneo bunge lake baada ya kujiuzulu? Hii inamaanisha kutakuwa na kiti wazi, ikifungua njia kwa uchaguzi mdogo. Hata hivyo, hii haiwezi kutokea hivi karibuni, kwani tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC bado iko katika hatua ya kuundwa baada ya rais kutia saini mswada wa IEBC tarehe 9 Julai mwaka huu. IEBC itaundwa na jopo la uteuzi la wanachama 9 likijumuisha wanaume wawili na wanawake wawili watakaoteuliwa na tume ya huduma za bunge, mtu mmoja atakayeteuliwa na chama cha wanasheria wa Kenya LSK, watu wawili watakaoteuliwa na baraza la kidini la Kenya, na wawakilishi wawili kutoka kamati ya uratibu wa vyama vya kisiasa. Jopo hilo litawaalika wagombea wanaomezea mate nafasi ya mwenyekiti na makamishna. Kisha litawasilisha majina mawili kwa rais kwa nafasi ya mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka, na majina 9 kwa nafasi za makamishna, ambapo rais atateua mmoja kuwa mwenyekiti na 6 kuwa wanachama. Spika wa bunge, seneti au bunge la kaunti ndiye mwenye mamlaka kwa mujibu wa katiba kuandika kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye atakuwa ameteuliwa na rais kumfahamisha kuhusu nafasi zilizo wazi. Mwenyekiti kisha atatangaza rasmi tarehe ya uchaguzi mdogo ambayo inapaswa kufanywa ndani ya miezi 3 kutoka tarehe ya tangazo. Sababu ya kutofanyika kwa chaguzi ndogo katika baadhi ya maeneo ikiwa ni kutokuwepo kwa mwenyekiti kutokana na kustaafu kwa aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wa zamani Abdi Gulie na Boya Mulu mwezi Januari. Eneo bunge la Ugunja linatarajiwa kuwa eneo bunge la tatu baada ya Banisa huko Mandera na Magarini katika kaunti ya Kilifi, pamoja na wadi ya Kisa Mashariki katika kaunti ya Kakamega, wadi ya Chewani katika kaunti ya Tana River, Kakuyuni katika kaunti ya Kilifi na wadi ya Nyamira zinazotarajia uchaguzi mdogo, huku baadhi zikiwa zimecheleweshwa kwa takriban mwaka mzima. Victor Washira, Runinga ya KU.